Hiyo watu wanakubaliana namna hiyo kwa sababu hiyo watu mlisema mlipeana pesa ya manyumba. Kwa hivyo pesa ikikuja nyinyi enda mpige hesabu, mseme ile pesa mmepeana ya manyumba ni kiasi gani. Hii pesa ngine inakuja enda kwa individuals, kila mwenye nyumba, yule mwenye plot. Si ni kweli tulikubaliana? Itakuwa namna hiyo, na hiyo pesa iko sasa imewekwa kwa supplementary. Ile Uhuru amepiga kidole juice. Kwa hivyo hiyo pesa ikifika watu ya muungano wapewe pesa yao ile walikuwa wamepeana kujenga nyumba. Na ile watu ya mashamba wapewe pesa yao kwa sababu walikuwa wamelipa muungano hiyo pesa wamemilisana, si ndio? That you process your title deeds, ya muna title. Ama mungu na title. Title ni moja nilielewa. Title iko. Kila mtu wako, ni just one title. Kila mtu wako na title yake mada mkujo tuwelete. Na wageni waheshimiwa. Kenye nasema, title ni moja, ambayo iko divided into share certificate. Lakini umbrella ni one title. Of which the mashamba yenye imesubmerge na maji ni three titles. Of which ziko na watu more than 60, every title. Sasa mnasikia? So, for you to be compensated, the first thing you should do, kila mtu apate title yake. Ama mnataka ipewe watu ya muungano waende kuwapea pesa, mnataka hivyo? Iko watu, wale wameartika ni wangapi, wale wako wametoka huko juu. Sasa muungano ilipwe ndio mwende, aende kuwapatia, ama mnataka serikali ulipe direct? Then you must be able now to get titles. Hata ama wakue compensated, ya rafu you surrender that title. Would you surrender the title? Mpee Mike, aseme kama utasurrender hiyo title. Hiyo serikali yejue vile tafanya. Mpee title, saki ni kupee corona mama. I'm not the one who is having the title. We have our trustees. I'm among the affected community. Sasa utaenda uwambie. Mkiana muwambie, lakini utakuwa na mkutano kwa na deputy county commissioner, tukue mkutano na hiyo watu. Ndiyo tu kupaliane, because this man cannot be paid unless tujue naenda kulipwa ikienda wapi. Lazima tujue, manywele hiyo sasa ni kazi yako. Kwa tafute hiyo watu, tukue na mkutano, original title deed yekue, surrendered na pesa yao kando, na hile watu wapeo kando. Si itakuwa mzuri? Mimi ni mkazi wa Mwariki, mwajawa. Unasema majina yako ndiyo tujue. Eko Penina, mimi ni mkazi wa Mwariki, mwadhiriwa, na last week, on a Tuesday, our governor alisema kwa radio moja, akasema aliachilia cash transfer, aliachilia Kihoto na Mwariki na Kurbarut. So hatujaona ama waadhiriwa wamepata, sijui, hatujaona. Sawa. Ni nani? Ni nani? Account hiyo ni huyu. Yohuru Kenyatta ni yangu. Asanti kwa hiyo swali yako. Na nilikuwa nimefikiri kamati ambayo tulienda nayo kwa governor, nilikuwa nafikiri wamefikisha ripoti hiyo tayari. Money transfer mtatumiwa 4,000 kwa kila mwezi. Ndio tulileta chakula juzi, mliona mlipoa chakula. Tulikuwa na hiyo kamati, siendangi peke yangu, na wakaambia sababu kwa watu wanapata 4,000. Hiyo kwa hiyo kamati, iko mtu ya kamati hapa hapa, iko ilienda na hawa kamati yenu ambayo ni waadhiriwa, na tukaleta ile chakula mlipata hapa, mchele, maragwe. Na gavana mwenyewe akasema Kioto wanapata 4,000. Hata nyinyi mupewe 4,000. So kuna listi ambayo ilikuwa imepelekwa kitambo kidogo, wakati niliwapea manyumba, ya watu 210. Kumi na ngapi? 210. Hiyo sasa iko na masimu yenu, na ninajua kama si mambo ilikuwa COVID, tayari pesa ingekuwa imeingia. Kwa nini? Kwa hiyo simu yenu, hata mlianze kunilipa manyumba. Madam, ni kweli? Mheshimiwa, tulienda kwa gavana wetu, tulikuwa na timu ya waadhiriwa wenzangu, tulikuwa na timu ya waadhiriwa wenzangu tukiwa 14, tulienda kwa gavana vile mheshimiwa amesema. First lot tuliambiwa tunaletewa chakula, tumeletewa chakula last month, na tukaambiwa hiyo 4,000 itaingia immediately. Hata mimi mwenyewe sijapata, tunangojea anytime. Pesa ni mtu unasikiza radio sana. Unaona hii madam amewasaidia, pengine Mungu jua hiyo pesa. Kwa hiyo hiyo pesa 4,000 iko kuanzia inakuja, process ya serikali saa zingine inachukua muda. Tunataka kushukuru governor kama ameona asaidie hiyo waadhiriwa, kwa sababu wamepata shida sana. Hata anasikia wengine Manywera amewapea mahali wanaishi. Manywera, asante sana, Mungu atakubariki. Already mimi naona umesema umeanza te miaka ngine 5 ngine fresh 5 fresh. Yeye anasema 5 fresh already ameanza 2022. Iko mwingine anataka kuongea? Kuja. Mimi ndio mmoja mwadhiriwa ya huko chini.
ongeana weka kwa mdomo. Karibu wewe. Ndio wasikie. Ndio mimi ni mmoja mwadhiriwa. Ya huko nani mkiingia kapita. Sema tu, sema shida. Mimi ni mwadhiriwa huko chini. Na mimi nishike hivi. Na mimi niko na eka mbili. Na ilienda na maji. Na chakula yangu yote ilienda na maji. Na watoto wangu wote ni wanane. Wale walikuwa najenga hapo kwa sababu nilikuwa nawakatia hawa kila kuota na mabibi zao. Na sisi wote tulitoka na tulihama. Wengine waiko hapa wanakomboa, wengine wanakomboa manyumba kila mahali na hakuna kazi. Na ni kweli tuna taabu ile ya kutosha. Kwanza mimi shosho niko na taabu ile ya kutosha ukiona mimi nasimama. Kwa sababu hata hii maneno ya samaki unasikia inategako hapa. Hii samaki ni ya watu wa familia. Si watu ati wote, ni kama familia. Na ajali wazee, na wajali kuka. Hiyo, mimi ndio naona mimi nasimama kwa sababu ya uchungu. Tena, iko chakula inaletagwa hapa. Ni kwa bahati sisi na Mirengo kupata chakula. Tunapataka siku moja. Kulikuwa na mapati hapa. Na hiyo mapati sisi ya kuandikwa. Wakati mzee alisikia mapati na ni mama mwingine alimwambia hapa chini. Alikuja akaambia hapa Muirole alipatiwa mapati. Na Muirole ni mtoto wangu. Akaulisa yeye analaraka kwa Muirole. Aliulisa hivyo na uchungu. Hiyo mzee akaingia ndani akatoa mapati tatu. Akirudia mbili ndio apate tano kama wengine. Iko mzee mmoja alipiga hiyo mateke hiyo mbili akarudisha huko ndani. Na mzee alisikia uchungu sana. Usiku karibu nilie hata mzee alilia. Sasa hata kama ni chakula, afadhali kama nakuja kusaidia waadhiriwa. Iwekwe wazi, iwache kuigishwa mawafishi ama manyumba ya watu. Kwa sababu hiyo ni ukora mtupu inaendelea. Asante. Ukora mtupu inaendelea. Wengine wanabeba hiyo chakula na magunia. Na wengine wanapepa hata iko kikodoro ingine ilikuja hapa. Wengine walichukua mbili mbili hawa wenyewe wa wavishi. Walichukua hiyo kila mtu godoro mbili na niliona ikifukilio pale. Na mimi sikuadikwa, na mimi ni mwadhiriwa, na mimi sikupata kikodoro. Mtoto wangu mwingine iko chini ndiye alipewa kikodoro ile na kulio ni panya. Mimi sikupata hata kidogo. Kwa hivyo chakula ikikuja wako wazi hata hawa wakubwa wapatio wapi? Hapa. Sawa. Water administrator, umesikia mama wako wapi madam? Water admin amesikia na MCA amesikia. Kitu hapa ilitoka kwa DC. Na mabati ambayo ilikuwa naganywa hapa it was through sub chief ambaye ndio bwana wao. Unaelewana? Chakula hapa inakuja mara mingi. Kuna wenye wanakuja Gilanis, kuna Loto. Lakini ile ya juicy the last. Ile mlipanga laini hapa ndio Manuel alilete. Hiyo ndiyo mama anasema, ndiyo hiyo anasema mama, lakini what we do going forward, wacha vile mama anasema kwa sababu tuko na ofisi hapa, jivu atakuwa hapa, hii chakula inakuja na peano hapa, kwa hana wanapata ndiyo inakuwa ni rahisi. Kianza kupeana, na peano wasi, mama ndiyo anasema. Mama amesema, na mama tutaangalia hiyo. Hiyo itaangaliwa, Kwa majina naitwa Bernard Yandabwa, mkaji wa hapa. Nataka kushukuru kwa sababu ya kutusaidia na stima. Tulipata tuliwekewa token, lakini wengine hawajawekewa ni kwa sababu hizi waya za kuingisha zilikuwa chache. Kwa hivyo token zao ziko kwa power. Tukienda kwa REA wanatuambia labda phase 2. Sasa na tena nataka kusema kwa sababu kuna wengi kwa hiyo area, walikuwa watu 78. Lakini ni wachache. Kuna wengine hatukumaliza mheshimiwa, lakini tufanyia kazi nzuri. Chukua namba ya PA, chukua peana namba yako alafu tutakupigia. Mimi mwenyewe nitafuata hiyo namba. Nimeshukuru sana kwa kufika hapa na maafisa yako. Mimi ni mtamrefu. Hapa mheshimiwa, hatutaki neno ikitike. Tunasema hivi. Raini ya kwangu, mimi ni mzee. Umefuta nini bana? Huko chini. Iko sadi hapo hivi, ndagana hapo ya kidogo huko ndani. Huko subuku. Weka mic hapo. Mimi ninasema hivi mheshimiwa. Hapa, nina watu pale
subuku file tumura. Sababu hao mara kwa mara. Wewe ulitusahau mzee. Mimi ninasema kwenda tunaenda. Lakini atuchafika chakule kuchu. Mijani mingi mwishimiwa si sehemu hile. Subuku. Hapa Mbaruti location. Mijani mingi mwishimiwa. Ukiwa hapa. Tunasukuru sababu yale tunaosema unasikia na masikio yako bila kuletewa na mtu binafsi. Mimi ninaomba mheshimiwa uangalie bila unasema hapa. Na mheshimiwa Bet, mimi ninasema hivi. Wewe Bet, kuna wasi hapa mmoja ni mimi na mmoja huyo anatoka hapa Bena. Unatuelewa vizuri sana. Mimi ni mpenda maendeleo maisha yangu yote. Kwa nini utumii wasee hawa? Hawa wasee ndio wanaweza huko wewe mwelekeo hapa mashindani. Asanteni. Sasa mimi wewe Pete. Kuna soko lichengwa pale. Wewe ndio ulichenga. Si ni kweli? Hiyo soko ifanye kazi. Asanteni. Ninawaovisa sasa nimepata hapa. Kuhusu hiki wanje kitu na kusanyikiwa. Na mimi nikasema hiki kiwanja ilikuwa ilitia kura siku nyingine. Mnataka? Sasa kama mnataka mkukuru hiyo samaki mkufe, mtatupigia kutoka wapi? Mtakuwa? Unajua wacha tuambiane ukweli. Kama mnataka tufanye maneno ya samaki ni sawa, but we must have the officers. Wanasema hii samaki ni sawa? Sawa. Ni sawa. Si ni yuko namna hiyo? Tusianze kusema tunataka kuvua samaki. Kwanza nyinyi watu ya pande hii, nyinyi ndio mmekubali watu wanatoka Naivasha, nani anawaleta hapa? Sini nyinyi? Watu ya Naivasha wanajua je samaki hapa? Sini nyinyi mnaleta hao? Why are you entertaining them? Kwa nini mnaentertain watu kutoka nje? Sini nyinyi? Sasa mnataka kusema mkuje hapa mkatae hakuna mtu anatoka nje? Mtu atakuja kuingiaje huko aanze kufua samaki? Itawezekana? Na mimi nilisema namna hii. Sitaki kuona hata mtu kutoka Kaptembo. Sasa kuona mtu kutoka Kapukure, zilisema watu yote kama iko samaki, ianzile watu ya Baruku. Kama iko. Lakini manyuere lazima pia tuende tuleta watu wakuje uangalie waone kama ni samaki ile inaweza kuliwa. Tusiambie watu waende kufanya samaki haraka wakufe tukose kula tena. Kwa sababu tunaweza kosa tutiana namna hiyo, itakuwa mzuri. Lazima ile watu wamekuja wafanye nini? Uangalie. Lakini pia compensation ni imewekwa pesa, tumetenga pesa kando. Saidi tulienda bunge niliuliza swali, pesa imewekwa kando 500 million, lakini si hapa peke yake. Ile watu walikuwa wameathiriwa walikuwa Naivasha, walikuwa Baringo, walikuwa Nakuru hapa. Kwa hivyo 500 million itakuja ile watu wote walikuwa pale wapatiwe pesa watoke waende kwingine. Na hatutaki muende mbali sana kwa sababu tunataka pia kura zetu. Mkienda mbali si utapoteza. Kwa hiyo ukikubali watu waende mbali, wewe unapoteza kura zako. Kwa hivyo mimi sitaki kusema iko samagine huko karibu na kwangu. Unajua mimi napigua kutoka Randa mpaka hapa. Kwa hivyo wewe lazima utafute njia hapa.